katika eneo la Pwani wameitaka serikali kusitisha kwa muda ushuru wa bidhaa muhimu na ule unaotozwa kutoka kwenye mishahara pay as you earn ili kuwakinga raia dhidi ya gharama ya juu ya maisha. Wanaharakati hao waliokongamana katika barabara ya Moi Avenue jijini Mombasa huku wakiwa wamevalia magunia na kubeba sahani na masufuria matupu wakiimba punda amechoka na bila chakula hakuna kura. Halid wa shirika la Haki Afrika na vuguvugu la kutetea haki Pwani linalojumuisha mashirika 17, wanaharakati hao walilalamikia ongezeko la bei ya bidhaa muhimu. Alisema kusitishwa kwa ushuru huo kutawezesha bei ya bidhaa muhimu kushuka. Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa zaidi ya Wakenya milioni 3.5 wanahitaji chakula kwa dharura kufuatia ukame ambao unaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kaunti 23 hasa katika maeneo kame ndizo zimeathirika zaidi na makali ya njaa. Bei ya bidhaa muhimu kama vile mafuta ya kupika, gesi, mkate, maziwa, sukari imeongezeka kwa kiasi kikubwa ndani ya miezi miwili iliyopita. Kwa mfano, pakiti moja ya maziwa ya mililita 400 sasa inauzwa kwa shilingi 60 badala ya shilingi 50 mwezi uliopita wa Machi. Mtungi wa gesi ya kilo 13 sasa unauzwa kwa shilingi 3200 badala ya shilingi 1800 miezi 3 iliyopita. Mswada wa fedha uliowasilishwa bungeni na waziri wa fedha ukuu ya Tani unapendekeza kuongezwa kwa ushuru wa thamani ya ziada VAT kwa 10% ili kuwezesha serikali kupata mapato ya bilioni 50.4. Bidhaa zinazolengwa katika mswada huo ni bia, sigara, juisi ya matunda na maji ya chupa. Wanaharakati hao walisema kuwa baa la njaa limewasababishia mamilioni ya Wakenya mateso tele na limechangia katika ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika maeneo kame. Wanaharakati hao waliapa kuendelea kuandamana kila wiki hadi pale serikali itakaposhughulikia malalamishi yao kwa kupunguza gharama ya maisha na kuwezesha kila Mkenya kupata chakula cha kutosha. Naam, shukrani sana Brian Amwai kwa taarifa hiyo. Tukizidi kusonga mbele, familia moja kutoka